sana sisi kutoka ofisi kuu ya Radio Maria Tanzania makao makuu. Tunatambua utendaji wenu hapa jimboni Mbeya kwa jinsi ambavyo kwa upande wa kaitu Mpanji hatuna maneno mengi ya kuweza kukuelezea, kwa sababu kama mwenyewe unapojiita ni mtoto wa mama, na kweli umekuwa mtoto wa mama wakati wa mvua, wakati wa jua, hata wakati wa masika. Kuna wakati najua umekuwa ukipata changamoto za hapa na pale, lakini ile roho ya mtoto wa mama umeendelea kuwa nayo kwa muda mrefu sana, na hakuna wakati umewahi kurudi nyuma na kuweza kutaka kuachia kutoka kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo sisi tunathamini sana majitoleo yako kwenye utume. Tunaona kwa siku ya leo tunavyokuja tukiwa na baba mkurugenzi, kaka mratibu, kaka wa miradi, mbele ya hawa wawakilishi wetu, mwakilishi kiongozi na mwakilishi, basi walau tuseme asante kwako. Lakini tumepata pia salamu za mama, na kwa jinsi ambavyo moyo wake ameufungua kwa utume wa mama, tunaona pia na yeye ni vizuri tukaweka alama kwako ya shukrani, kuonyesha tunatambua mchango wako kile kidogo unachokifanya kwa mama, na tunaendelea kuamini kwamba bado utaendelea kutembea pamoja katika kazi hii ya uinjilishaji. Kwa hiyo tuna alama ndogo ambazo tunataka tuzitoe kwenu. Kwanza kwa mama, tunakupatia zawadi ya mama, kitenge cha mama hiki. Walau tunajua haushoni, lakini kanisani ukienda utaweka begani, utaweka kwenye kiti, utakaa, na kingine utatandika chumbani, sio ofisini. Lakini tunamwona mama, utaiona na Radio Maria. Mungu akubariki sana. Kaka Mpanji, dada Regina, nitaomba utaletea kwa sista kalenda ya Radio Maria kwa ajili ya ofisini, ili sista aweze kuitumia. Sawa, naomba ofisi ya sista. Kaka Mpanji, najua unavaga mashati ya Radio Maria. Nataka nikirudi nikutane na shati la Radio Maria, wala ukiwa umeshona kitenge cha mama, utashona na suruali. Na suruali kama utaweza, lakini hii hapa sasa hii ni ya nyumbani, ya ofisini dada Regina atamletea sisi. Nashukuru sana. Eh, wala kidogo. Mungu akubariki sana, asante kwa matendo yako. Asante sana, hongereni sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Mungu endelee kubariki sana. Basi kwa sababu ni visakramenti, sio vibaya kusogea baba akavibariki walau kwa kuweza kuanza kutumia. Asante. Nashukuru sana.